Kuna kitu Mungu amekuahidi. Okay? Kuna kitu umeota zamani. Ngoja iko karibu kufanyika. Ni wangapi wanaamini kwa Mungu ako na uwezo wa kutimiza hizo? Ako na uwezo. Amekuahidi mtoto? Utaona. Amekuahidi atakuseto? Utaona vile atafanya. Amekuahidi mume? Atakuja. Amekuahidi mke? Atakuja kwa haraka sana. God is so faithful. And we have the man of God here, and we want to give him time so that he can share with us what God has put in his heart. Hizo siku nimetaja tumekuwa tukifocus on the faithfulness of God. Lakini naye Mungu anaweza kuwa ameweka jambo lingine katika moyo wa mtumishi wake. So kile Bwana atakuwa ameweka ndio hiyo yetu, si ndio? Na tutaipokea na ninajua itakusaidia. So mchungaji anatoka all the way from Kiserian. Na imagine mahali Kiserian iko. Uja mpaka Ruiru, going back to Kiserian is quite a distance. And we are very thankful, man of God, that you actually agreed to come. Because sangine watumishi wa Mungu anakuwa na demands na shughuli na mambo mingi. Na hata si makosa wakati mengine mtumishi wa Mungu akisema siwezi wakati huu. Lakini si tunafurahi ulikubali na umekuja. In fact, amekuja mpaka Sunday. many times tukiwa na ubiri wa revival, we always have an issue with the Sunday. Kisema unaweza kuja Sunday, saingine inakuwa ngumu kwa sababu mtumishi wa Mungu anaweza kuwa kuna mambo mengine pale kanisani. But we thank God that today the man of God is here. Ako na wale amekuja na wao, lakini yeye mwenyewe atawa introduce. Amen. Can we stand up and then put our hands together and welcome our friend. Our friend and our bishop, Dr. Peter Mankura. Amen. Amen. Let's celebrate the King of Kings again and the Lord of Lords. Amen. Amen. This is Kiambu County, right? Yes. Amen. I thought it was Nairobi. Or Thika. So, I'm a Thika kwa Kiambu bado. Okay. I'm so excited to be here on Sunday. So excited to be on Sunday. Amen. Apostle Gaia and Mama, I honor you. I respect the anointing and the calling upon your life. I'm so blessed kwamba Mungu alituconnect. Tulikutana kwa Bishop Mbogwa Thika, tukapendana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukafanya nini? Tukapendana. Last year I was here. Nikashindwa Sunday kabisa. This year, akaniambia kuja. Hivi, iko maandamano. Sasa kuvuka hii Nairobi, nasema na jinsi akiniona. Bwana Yesu asifiwe sana. But by faith, I made it to the revivals. Amen. And Sunday today, Mama apologized that Mama have not come. Yendi anashugulika. We have a very, very good conference coming. Sasa wao ndio wanapanga hiyo kitu. Akaniambia wacha tu nikae, nipange, tutakuja tu. So I'm so happy that I'm here, this wonderful service. Please, be comfortably seated. Tukae. Amen. Hallelujah. Mimi natoka Kajiado County. Kajiado? Kajiado County, a small town. Ambayo inaitwa Kiserian. Kiserian in Maland or Ma language inamaanisha peace. Namaanisha nini? So I come from the land of peace. Kajiado mean long river. Kajiado manisha nini? Long river.
from the hills of Kajiado town up there to Tana River. Long river that goes all the way down. Those who have gone to Loitoktok, the river unavuka pale ma Simba Cement. That's the river. Inatoka mpaka huko juu. Inavuka inaenda. Bishop Ole Mankura is my name. But in Kiambu, jina Mankura ina shida. Because badala ya R, wanaweka L. That's a little challenge. So make sure that, don't say Mangula. Make sure that you put R. Mankura. Somebody say Mankura. Sema kwa sauti. Mbaka neighbors kie. Sema kwa sauti. Amen. Thank you so much. Sometimes I do minister in the television. Kama MBCI. Niko saizi kwa Eleve Television. Niko kwa Kingdom TV. So I preach. Nilianza 30 years ago preaching. Kutembea migu 50 to 100 kilometers by foot, preaching the gospel in the terrains of Kajiado, where sometimes unafika mahali bicycle haipiti. Ni migu kuafikia. Saizi kwa neema ya Mungu, I have combed the first Kajiado County with the gospel. Amen? And I've planted churches. Churches, 1, 2, 10, 20, 100, 200, 300 to 420. Churches preaching the gospel by the grace of God. I've preached in this country. Kwa hivyo hata hapa Kiambu nimehubiri. Juja hapa ni Nasans. Wakaupo Juja. Ni Juja kubandi? Yeah, I think so. So I have sons in Juja. I have sons in Thika, Keno. I have sons in Kiambu town. I have many friends in Kiambu county. One time I preached in Mokoroine. When I preached in Mokoroine in Wapi? Nyeri. I preached so well. I was a young man. One old shosho told me, young man, na Kikuyu sasa, you look so handsome and you look so diligent. Tafadhali naomba urudi. Unilimia kakashamba iko hapa kila. Alafu asubuhi anatuleta kedheri na chumvi. Tunasikia kija rwa, rwa. Na tujai zoea kula kedheri asubuhi. Na wako na namna ya kukamata, anaachilia one by one. Na hatujai yona kitu kama hii. Baada hii, anatuletea mahindi imeboiliwa. Zuri. Nikaona watu, ni kama kucheza gita. Rap, rap, rap. Kwani gita ilitokana na hapa? Okay, I'm just joking. So I thank God for this day. By the grace of God, tumekuja hapa kulete injili. Amen. Ni wangapi wananijua? Wameniona mahali? Wow, wapi? Eh? Hapa kwa revival. Aya, ni wangapi wameniona kwa mtandao? Kwa TV na mtandao. Wow, I can see hands. Thank you so much. Thank you so much. So, nimemwalika baba na mama kwa kongamano. Ama iko tarehe 5 mpaka 11. Si utamleta? Tembea kiseria na ukija au utarudi hivi bure, utabeba mbuzi. Utakuja na nini? Mbuzi. Na si ya kufuga, ya kula. Ukitaka ichinjwe huko, ubebe ikiwa imechinjwa. Ukitaka ubebe ikipiga kelele mpaka kwenyu. Okay? Sawa sawa. Amen, but we thank God. So, we started a friendship. My ministry called Dominion Chapel Ministries International. Dominion Chapel. So that is a ministry and I thank God for that. I'm married to Reverend Sophie. Blessed with 3 kids. And we are doing ministry by the grace of God. Local, national, international. Kidogo kidogo kwenda ngambo kurudi kuhubiri Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. So ningependa nilete neno kwa ufupi. Ni Kiswahili, Kikuyu,
Moreka. Ni gani unataka? English. Ile ya mapua. It's gonna be good right here. You know, something like that. Na Kiswahili, sindio? Kiswahili sanifu ama ile ya county? Eh? Unajua kuna Kiswahili ya county? Ambayo inasemekana emenda, emekuja. Iyo ni Kiswahili ya wapi? Ya county. But we thank God because of the grace of God. Everybody say my grace of God. Why don't you celebrate the grace of God in the house? Grace of God. Grace of God. Grace of God. Before I bring the word, there was a miracle that took place. Miracle imefanyika. Last year, nikiwa hapa, there was a lady here who was serving us. And I told her, my sister, are you married? She said, no, I'm not married. Do you desire to be married? I command a man to come to your life. Naona umekaa kidogo. And I decree the word to her. All of a sudden, a miracle happened. She got married immediately after that. Na amesema nimengojea, nimengojea. Anaitwa Zion who? Jewel. That is the lady. Now, in this revival, another notable miracle. Another? Nani huyu? Oka hawe. Aya. Another notable miracle. You know, God is a God of miracles. Another notable miracle ni ya huyu. And we need to hear testimonies. Me, I don't just, you know, I just don't just preach. I preach a God that works wonders. And I believe after this, somebody's miracle is coming his way. Amen. So hata wale anatuwatch online, a miracle will happen to you. God is a God of miracles. So huyu mtumishi huyu, atatupatia ushuhuda wake. Hili happen. Nikaubiri hapa Wednesday. Nikaubiri. Watu wakatokea hapa tukaombea. Alafu akanifuata. Roho Mtakatifu akamwambia, fuata kwa ofisi. Usimkubali aende. Na akaja tukaomba, mebeba kikaratasi ya marizols ya vitu. Na tukakanusha vitu. Na tukatangaza penye. Na ukiona huyu mtumishi akiwa brown, Wednesday alikuwa black. Hai. Wednesday alikuwa black. Na saizi yako brown. Si atupatia ka ushuhuda? Ni wangapi wanataka kusikia ushuhuda? Si ushuhuda ni mzuri. Wacha tusikie ushuhuda kwa sababu yako itakuja saa hii. Nasema yako itakuja saa hii. Karibu ndugu yangu. Good morning church. Bwana asifiwe. Thank you Bishop, Apostle and Rev and all the pastoral and all protocols of Zav. My name is Meshach, for those who don't know me. On Wednesday I came here, I was requested by my previous company to do an ECG test for me to travel abroad. So nilifanya test ya kwanza ikatoka abnormal ECG, suspected abnormal ECG. So they say I had an issue with my heart. I did another one, it was abnormal. I was in distress, I didn't know what to do. I came, I was seated where my brother Shadrach is seated. So as he was ministering, he said, the faithfulness of the Lord. Hallelujah. The message was the faithfulness of the Lord. And when he says, hallelujah, by his stripes we were healed. Sitting there, nikijiuliza, nimekuwa nimeokoka for 14 years. Nimekuwa mwinjilisi, nimeombea watu wakapona. Is it wise niende? God quicken me. Nikisikiza kipreach Psalms 23. Na bubble tuna tongues. I felt like standing and rejoicing. Bado najizuia juu bado niko protocol. Hallelujah. Lakini niliamka. Kasema hallelujah because I was in distress. The pain that I had, it was me alone who knew and God. So when your service iliisha, God quickened me. Carry the papers. I had two tests. Nikamfuata juu. I requested Reverend Mary. Thank you, ma'am, for the opportunity. I followed him and he laid hands upon me together with the apostle. We prayed. And he told me, you come with a testimony. Akaniambia utakuja na testimony Sunday. I said, no, ndakuja nao kesho by faith. Hallelujah. Amen. Faith. So I went back. Sikuenda home for your information. Nilibaki hapa kesho. What he taught, I was reminding God, his faithfulness.
He can never fail. Hallelujah. Mm-hmm. He will never leave you or forsake you. Na mwambie hiyo words, wacha isimame itoe matunda. So, kuna kale ka disbelief kana kuja nasema, hapana, I'll stand with the word. I went for another test the next morning. Ikatoka tena abnormal. So, kumaanisha, they requested also I do an echo test. Mm. They were demanding 8,000. Echo tena, at they give in details what the issue of my heart was. I said no. I babbled in tongues kwa hiyo bed kwa hospitali. Ikatoka abnormal tena, suspected a normal ECG. Ah, nikasema no. I stayed out, they requested I go sit out. I started remembering the promises again and the prayer. So sitting there, I was drinking water, I was taking a cup of water. I started quoting scriptures, and I listened to Kennedy Hagin, the time he was sick for 3 months. Mm. So I was reminding God, if your spirit vitalizes my mortal body, I speak it now. I need it to work. Nilirudi kwa daktari, kanpatia time, nikalala. Now it's okay. Hallelujah. Okay. I'm fit. Yes. By yes. the grace of God, yes. God did a miracle for me. Mm. I don't know about you. Mm. Mine is it's a testimony and it's a miracle. Amen. He performed it. Yes. I'm whole. Yes. Fit to travel. Amen. Hallelujah. Yes. My heart is whole. Fit to travel. Fit. Come on, somebody, celebrate the King of Kings. Celebrate the Lord. God is a God of miracles. Faithfulness of God. Faithfulness of God. I am the Lord thy God that healeth thee. Mimi ni Bwana Mungu wako. Ninaye kuponyesha. Mungu ni mponyaji. Basi tuende katika maandiko. Thank you so much, my brother. Travel where you want in the world. Mungu atakusaidia na atakubariki. Hebu tuanze na maandiko chache. Tulianza tukiwa revival ili upate ku catch up. Twende deeper a little bit. Deuteronomy 4:31. Faithfulness of God. Ama ukitaka God's faithfulness. Ndiyo tunajia kuangalia. Amba inaleta whatever you desire. Inaleta breakthrough zote unataka. Inaleta open doors zote unataka. This is, we're gonna discover how God is so faithful. For the Lord your God is merciful God. He will not forsake you nor destroy you. Nor forget the covenant of your fathers, which you saw to them. Faithfulness. He doesn't break. He doesn't break. He doesn't break. God's mercy. Faithfulness. Renewed every morning. Everlasting. When he says, he doesn't retreat. Akiongea. Akisema. Amesimamisha. Angalia chapter 7 verse 9. Same book. Chapter 7 verse number 9. What does the Bible say? For know that the Lord your God. Najua kuna other gods. The Lord your God. He is who? God. Ujue. Na ujuane na yeye kama Daniel. Anasema I know. Ama Ayubu. Anasema I know. My Redeemer liveth. Okay? Them that know their God, they shall be strong and do exploits. Wanaojua Mungu wao, kujua Mungu na uaminifu wake. Kujua nature yake. Leo nataka kanisa hapa, mujue nature ya Mungu. Mungu si kigeugeu. Mungu abadiliki. Yeye jana, leo, na hata milele. Know that the Lord is faithful. He keeps a covenant to a thousand generations. He is so good, especially to those that trust him. Especially to a mama ambaye anamtrust Mungu. Especially to a mzee. Angalia mtu kama huyu, ana babu in tongues, anajua ability ya Mungu. Anajua Mungu ako na uwezo. Anajua Mungu ako. Anajua na uwezo wote. Faithfulness of God. God is so good. So, what is God's faithfulness? Ebu andika. God's faithfulness inamaanisha kwamba God remain steadfast. Committed to his principles, to his facts,
to his promises. Very steady verse. Very stable. God is so loyal to what he says. He's dependable. Dependable. You can rely on his promises because they don't change. They don't change. Ahadi zake hazibadiliki. Sisi wanadamu zinabadilika badilika. Lakini zake zinabaki hivyo. Uaminifu wake Mungu. Uaminifu wake Mungu. Kwamba sisi tunaweza mtumainia. Tunaweza mtegemea. Tunaweza mngojea. Mungu anaweza ngojewa na anakuja. Because akiongea anabaki mwaminifu kwa maneno yake. Haya badiliki. Yeye ni Mungu aliye juu. So lazima tuelewe kwamba he remain steadfast, committed. God is so dependable. Ni Mungu ambaye tukimtegemea hata to let down. He doesn't change. He is true to his words. He keeps promises forever. He can be trusted. He can be reliable. This God, wapendwa, this God is so powerful. Katika Genesis chapter 12, akamtokea Abraham. Akamwambia, Abraham, nitakubariki. Nitakufanya baraka. Uzao wako, nitafanya kama nini? Mchanga wa bahari. Na ana mtoto. Na anasema uzao wako, nitafanya kama bahari. Toka nje, angalia nyota. Kama unaweza hesabu, ndio utahesabu uzao. Na ana mtoto. Na ameongea. Kupitia wewe. Mataifa wote watabarikiwa duniani. Can I talk to you? God does not change. God is true. When he promise, he fulfill. Mungu ni mwaminifu. Akisema kwa mapigo yangu utapona. Anamaanisha hivyo. Uponyaji upo. Am I talking to you? Uponyaji upo. Akisema nitafanya, exactly atafanya. So unahitaji kungojea. Abraham akangoja, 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 aligonga 99. Sarah akangoja, akangoja, akagonga 75. Genesis 18, malaika wakatembea kwa boma. Akasema, Abraham habari mzuri. Turefresh, tunanja. Akasema sawa, kaini hapa. Mbuzi, ngombe, leteni, wakakula. Wakalete breaking news. Sarah alicheka. Na kicheko yake ilikuwaje? Mumechelewa. Mumechelewa kabisa. Niko supposed kuwa grandma. Kaambia kwa Mungu hakuna time. Kwa Mungu hakuna nini? Hakunaga time kwa Mungu. Kuna time. Hizo ndio attributes zake. Hakuna time. Na hakuna distant. Kuna distant. God is not time bound. Na hakuna distant kwa Mungu aliye juu. Hakuna distant. Na hakuna mambo ya miaka. Huyu ndio Mungu tunamuamini. Na ni Mungu ambaye si limited. Ako hapa, ako Amerika, ako China, ako. This is the God we are serving today. Ni wangapi wanaamini huyu Mungu anaweza? Sema amen. Na anajibu watu bilioni moja kwa sekundi. This is the God we serve. Huyu ndio Mungu tunamuamini. Ni bora tu mjue. Mke wa Noah akamwambia si utukane huyu Mungu umekuwa bure kabisa. Akamwambia mwanamke, you might be among the most crazy women under heaven. Huyu Mungu nimemwamini miaka yote. Ninajua ako hai. Na nitamuona nikiwa kwenye hii mwili. Na sitamlaani, nitamngoja akuje. Alikuja. Alikuja na akarudisha watoto wote. Swali ni hii, si ni yeye alizaa huyu mama? Ama ni wale waliokufa walifufuliwa? Nisaidie kujibu hiyo swali baba. Ni huyu mama amezaa pa mpaka sijui 10. Ama ni kufufuka kwa sababu Biblia inasema wazuri kuliko wale. Wazuri kuliko wale. Can you imagine this? Hey, can you imagine this? Mungu akisema kitu amesema. Na leo kama kuna mtu hapa kuna ahadi ya Mungu, ngojea, atatimiza mchana. Nasema ngojea atatimiza nini? Mchana. Mara moja Abraham akastuka, Sarai amepata mimba. Kidogo
ndio huyu akona mtoto. Kidogo huyu jamaa anajua Ishmael akafukuzwa. Kidogo jamaa anapata mke. Anaitwa Isaac. Kidogo mapacha. Kidogo Jacob. Kidogo watoto sijui 10 na ngapi. Kidogo dunia yote imejaa uzao. Kwa sababu yeye ni mwaminifu naye atatenda. Hebu sema amen kama unaamini. Eh, angalia 1 Thessalonians chapter 5 verse 24. Mungu aliyekuita na Mungu aliyekuokoa ni mwaminifu na atatenda. Mungu aliyekuokoa, Mungu aliyekuahidi, number 1 ni mwaminifu na atafanya nini? Hebu angalia, atatenda. Ni mwaminifu na atatenda. Leo nataka kusema kwamba kuna Mungu mwaminifu kwa hii nyumba. Na atafanya nini? Atakutendea. Haijalishi miaka imeenda, Mungu ni Mungu wa urejesho. Mungu ni Mungu wa urejesho. Hata kama miaka imeenda namna gani, Mungu ni Mungu wa urejesho. God is able to restore your fortunes in a day. God is able to restore your glory in a day. God is able to restore your joy in a day. Na leo nahubiri kwa sababu kuna mtu leo hii Mungu atamtokea amfanyie restoration katika jina safi la Yesu. Hebu sema amina. Hallelujah. Aliyekuita ni mwaminifu na atafanya. Aliyekuita ni mwaminifu na atafanya nini? Atafanya. Huyu Mungu ni mwaminifu. Huyu Mungu ni mwaminifu na atatenda. Atatenda. Kwa hivyo tuna Mungu ambaye ni mwaminifu. Hebu angalia nyingine, 1 Corinthians 10:13. Hata ukipita katika majaribu mingi, Mungu ni mwaminifu na atakutoa. Hata kama watu wamecheka, wamelala na migongo wakikuchekelea, wewe ngojea Mungu atawaibisha. Unapita jangwa, ngojea huyu Mungu ni mwaminifu. Unamwamini Mungu ambaye anaweza. Hata hakuna jaribu imekupata. Eh? Ambaye si kawaida kwa wanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu ambaye hata kubali ujaribiwa beyond vile unaweza. Hawezi. He's so faithful. Hawezi. Huyu Mungu ataingia na. Hebu angalia, moto imechomwa sijui mara ngapi, na Daniel akawekwa ndani na Shadrach, Meshach na hao wengine, wale vijana watatu wa Ibrania. Mungu aliingia na wao kwa moto. Aliingia na wao kwa moto. Hakuna jaribu itatokea ambaye Mungu hata kusaidia. Leo niko hapa kutangaza na kutabiri, Mungu akuje kwa haraka kusaidie. Nasema Mungu akutoe katika hiyo jaribu. Hakuna jaribu. Hakuna jaribu ambaye Mungu ataruhusu ambaye iko beyond. Hebu angalia hiyo jaribu ya huyu ndugu yetu. Ni majaribu tu kidogo, imani yake ipande pande. Na atakaisikia imani ipande pia. Am I talking over here? Atakaisikia ushuhuda kama hii, imani inapanda zaidi. Imani inapanda zaidi. Kwa sababu wengi waliamini Mungu baada ya kuona na kusikia matendo yake. Imani na panda ya watu. Wakati unaposikia Mungu ana. Leo asubuhi nilikuwa nafundisha katika leader service, na nikawatolea ushuhuda wa Friday. Huu Friday nilikuwa nakuja hapa, nikapitia hospitali ambayo inaitwa Nairobi West Hospital. Kuna mzee ako ICU. Nikakuta kwa ICU huyu mzee ako another world. Another world. Haongei, ametoa ulimi nje, mipira ndio ina mfit. Hajaongea for the last due how many weeks. Ni mashini inaonyesha roho. Na huyu mtoto wake anakuja kwa imani, ananiambia Bishop please let's go. Na akahakikisha madaktari wamekubali niingie ICU kwa sababu ya imani ya huyu kijana. Nikaingia ICU, nikavaa mask kwa mara ya kwanza baada ya corona, nikavaa vitu kwa miguu, nikaingia ICU. Ukiingia ICU sauti ni mbaya, nasema tu titit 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 vitu mpaka kitandani. Nikasema Bwana umesema mimi ndi mponyaji. Umesema wewe ni mponyaji. Mimi ni Mungu ambaye naponya. Ntasamehe dhambi zao, ntaponya magonjwa yao. Psalms 103:3. Ntaponya magonjwa hata kama ni kansa wapendwa, hata kama ni AIDS, hata kama ni nini. Biblia inaongea mambo ya magonjwa yote. Yote
Psalms 103:3. Na kama umetenda dhambi, atakusamehe. Na ataponya kila ugo? Kila ugonjwa. Kwa hivyo hata saa hii kuna mtu anapona. Saa hii. Kwa sababu kuna uwepo wake hapa kuponya watu. Ni wangapi wanaamini Yesu ako katika nyumba hii? Hebu sema amen. Sema hallelujah. Na anajua hali zako vile zinakaa. Si mimi nikamwekelea mikono, nikatangaza life, nikatangaza life. Jana jioni simu nasikia kilio. Woi ameangalia, ameona. Leo asubuhi another call, mashini zimetolewa. Another call, mashini zimetolewa. Nimeacha ripoti wapokelewe church. Wanakuja kushukuru wakiwa watano. Nikawambia pokeeni hao wageni, wanakuja kushukuru, waendelee kushukuru, mimi siko huko, lakini nitapitia leo baada ibada kuona miujiza. Mungu wetu ni mwaminifu. Ni wangapi wanaamini kwamba Mungu anaweza mambo yote, situation, circumstances zote? Ni mwaminifu, anaweza kila kitu. Usikonge roho, tulia. Kama vile apostle amesema, tulia, atatenda. Atatenda. Bwana Yesu sio sana. Alipomwambia Musa hii bahari mtapita, Musa anashangaa, tutapitaje? Sema nao. Ujue utapita hapa. Uambia hawa watu, mafarao naona hapa, mtaona tena. Akisema amesema. Na alitoa njia kwa bahari. Sometimes God can speak na ushindwe kujua amesemaje. Wewe muamini. Ana uwezo kutenda mambo makubwa. Hebu sema amen kama unaamini. 2 Timothy 2:13. God is so good. God is so good. Huyu Mungu tumemwamini si mchezo bwana. Wacha watu wacheze cheze. If we are faithless, he remain what? Huyo jamaa ako ICU, kwani yako na imani gani? Hata kama uko faithless. Abraham, Sara, kwani Sara alikuwa na faith? Sara alikuwa na issue kidogo, lakini ilibidi abebe mimba because Mungu aliongea. Yes. Ilibidi. Na huyo mama tunamuita huyo mama wa Ayubu, ilibidi azae tena. Na alisema tukana Mungu hata kama uko faithless. Yeye anabaki nini? Hebu kusa mtu mwambie Mungu anabaki faithful. Amen. Mungu anabaki faithful. Hata kama uko faithless, Mungu anabaki nini? Mungu anabaki faithful. Mungu ni mwaminifu. Anabaki faithful. Anabaki faithful. Na atatenda. Yes, yeye anabaki faithful. Anabaki faithful. Katika Biblia anasema so long as the earth remains, seed time and what? And harvest shall never cease. Whether you are wicked or you are good, seasons remain. Na akasema nimepeana jua, itawala wapi? Mchana. Na mwezi, na stars, whether people are wicked or not, it remain like that. Yes. Because he is true to his words. He is true to his words. Akisema tu, Mungu atatenda. Kwa hivyo leo naomba afanye kitu kwa maisha yako. Hebrews 10:23. What does the Bible say? Kwa hivyo hata kama uko na wasiwasi, hauna imani, Mungu atatenda tu. Na kuna ile ya kusimama kwa niaba ya mtu faithless, na Mungu anafanya. Yesu unasimama in the gap. Huyu mtu, lakini kwa sababu yako. Angalia, let us hold fast to the confession of our hope without wavering. For whoever who promise is what? I like that. Yule ame ahidi ni mwaminifu. Ame ahidi mtoto ni mwaminifu. Mama yule wa Shunem, Elisha anakuja kwao. Wanamjengea nyumba ya juu, analala, anamwambia mama, anamwambia Gehazi, hebu uliza hii boma iko na shida gani? Akasema wana mtoto, akaita mama, wapi mzee? Ameenda kazi. Haya mama, sikia. Next year this time you shall hold a baby boy.
ambao atawainherit. Akasema mtumishi, woi, usinidanganye, haiwezekani. Woi, nilipita miaka. Nilipita? Menopause ilikuja zamani. Meno full stop ilikuja zamani. Kamwambia sikiza, the God I serve, yeye ndiye alijua hizo mambo ya mwili. Huyu Mungu ndiye anajua kumanipulate vitu. Wewe amini utaona. Akasema basi, basi. Mary anaambia utazaa. Akasema sijui mume. Akasema do you know what? This God I serve. Mimi nimetoka kwa uwepo wake. Wewe amini. Hata bila mwanaume. Amini. Akasema wacha ifanyike vile unasema. Mungu ni mwaminifu. Naomba leo kila amewahi kuahidi atimize 2024. Chochote Mungu alisema kukuhusu, atimize nini? 2024. Atimize. One day nikapewa shamba eka mbili nzuri by the tarmac road mwaka wa 1998. Nikaja nikaanza church 2002. Yule aliyetupatia aka change mind. Akasema nilikupatia kama ministry not church. Na kwa sababu umeanza church, mimi nimebeba shamba yangu. Because nilipatia ministry not a church. Na kwa sababu umeanza church na ni kama umeenda town na hii shamba iko out of town. Basi mimi nabeba shamba yangu. Na hakutupatia title na akabeba. That night I had a dream. Nikaona dream. Nikaona huyo mzee, the same man, akinipatia title D namna hii. Na hey, 2002. Listen this. 20 years went. 20 mpaka 2022. Mpaka 20, na lakini niliona maono. Kama kuna maono meiona, Mungu ni mwaminifu kutimiza maono. Nikangoja, nikaomba. Halafu tena nikapewa vitu zingine, nikapewa another shamba. Nikafikiri ni hiyo. Kumbe hapana. One night Mungu akamtokea ule mtu. Akaota pia. Akaota nimeingia, nimevaa kirasmi pastor, nimevaa kibishop. Alafu namtokea mkali sana. Nasema hapa ni wapi? Hapa ni nini inaendelea hapa? Because alijaribu kupea makanisa tatu yote ka bounce. Anajaribu hii mpaka akaamua ifanye community. Na akajenga kanisa. Na akajenga hizo eka mbili na perimeter wall. Ili maandiko itimie nasema atawapatia washughulike wafanye alafu akupatie. Mambo ya Mungu okopa. Amejenga Sunday school classes, amejenga toilet na pesa yake. Pesa yake. Alafu anaota ndoto. Anaona nikimcommand. Akaamka, akalala kabla ya asubuhi another one again. Namtokea. Asubuhi akamwambia mama vile anateseka. Akamwambia ni Mungu anaongea, anakuambia hii mali ilikuwa ya Mankura. Hii ni kitu ya Mankura. Rudishia haraka kama unataka maisha yako iwe sawa sawa. Ulishara. Ndiye akanitafuta. Akanipata baada ya miezi tatu. Can you imagine 3 months akinitafuta. Na ako within Kiserian na tuonani. Ndio siku moja akanipata. Akaniambia kuja. Nikaenda. Tukakaa hapo nje. Sijaingia huko tena. Alafu kaniambia vile mambo imekuwa. Akasema sasa mimi nimeamua kuinua mikono. Chukua. Wanasio sio sana. Nikamwambia na hii kanisa ni nani pastor wake? Akasema niko na wachungaji kadhaa. Next week, na hiyo ni Thursday. Next week Wednesday niko kwa ofisi. Niletea wachungaji wote ni wajua au wachungaji unawasema. Because ni weekday. Ni Thursday. Tuesday night akapatwa na ugonjwa ghafla na akafa. It's very interesting. The following morning, Wednesday, badala wakuje, mambo imefanyika. Na amesha peana shamba.
Na niliona 20 years ago ikipeanwa. Akapeana tu akaenda. Now, what do I want to say? Hebrews 10:23. Aliyeahidi ni mwaminifu. Akisema kitu, haya angalia Joseph. Genesis 37. Angalia Joseph, Genesis 37:5. Ameona maono. Ameona kinamiwa. Ameona nini? Baada ya miaka na miaka, jamaa amepita kwa Potifar, ndio huyu amestakiwa, ameenda jela, karibu anaozea jela. Hata natabiria watu wanaenda kumsahau. Lakini Mungu ilibidi akomand Fero mwenyewe aote ndoto ili atimize kile alimuonyesha Joseph. Kuna kitu Mungu amekuahidi. Okay? Kuna kitu umeota zamani. Ngoja iko karibu kufanyika. Ni wangapi wanaamini kwamba Mungu ako na uwezo wa kutimiza hizo? Ako na uwezo. Amekuahidi mtoto? Utaona. Amekuahidi atakuseto? Utaona vile atafanya. Amekuahidi mume? Atakuja. Amekuahidi mke? Atakuja kwa haraka sana. God is so faithful. Now, wapendwa, lazima tujue pia promises zake. Aliyeahidi ni mwaminifu. Lakini je, do you know the promises of God? Do you know how to claim a promise in the Bible? Do you know the promises of God? So lazima tuangalie, kwa sababu hizo ndio vitu tunahitaji Mungu atusaidie, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Siku moja Mungu aliongea. Akasema hivi, mtumishi wangu Caleb na Joshua peke yao ndio wataenda Kanaani, kwa sababu wamekuwa waaminifu na wataenda Kanaani, hao tu wawili. Hao wengine 10 nitawamaliza jangwani, lakini hawa watafika. Walifika ama hawakufika? Na hebu tuongee, walifika ama hawakufika? Walifika Kanaani wote wawili, because God said it. Na akasema wengine wamekuwa rebellious, wataenda, lakini hawa wawili watamake it. Hata wachawi waseme utakufa, na Mungu amesema long life. Wewe tafuta scripture 50 ya long life, hakuna mchawi atakuguza. Am I talking to somebody here? Long life is my portion. Protection is my portion. Hata wawe wangapi. Kwa mfano, amemwambia Yakobo. Yakobo akaota ndoto, lada ikatoka binguni, akaamuka, akaangalia, akaambiwa, sikiza, muaga mafuta hapa. Hapa utarudi na uzao wako, na nitakupatia hapa na uzao wako milele hapa. Yakobo kaenda, Labana kaja kumtesa, ndio huyo amerudi, amekuja, Mungu akatimiza ile alisema, na akaja mpaka hapo. God is so faithful. Am I talking to somebody here? God is so faithful. God is so, akisema tu kitu, yeye anahakikisha, na asahau. Yes. Yes. Na abadilishi mawazo. Atakuja. Na kile imeandikwa katika Bible iko mpaka leo. Mpaka leo. Wewe ndio ujui iko, lakini iko. We discover some promises in the Bible. Work on them. You see God coming your way. Supernatural things will happen in your life mpaka ustuke. Am I talking to you? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie tena leo hii. Ninapomalizia, sitachukua muda mrefu. Hebu tuangalie mambo ya Daudi. Mungu aliongea mambo makubwa kwa Daudi. Psalms 89. Verse number, wacha tuanze like number 20. Tuanze 20. Psalms 89:20. Hebu angalia kile inaendelea pale. Anasema, nimepata mtumishi wangu Daudi. Sasa kama wewe umepatikana, umeokoka, Mungu amekufanya son na amekufanya daughter. Amekuadopt. Sasa kwa New Testament tunaita adoption. Okay? Hapa tunasoma I found my servant David. Aya, tuendelee. Nimempaka mafuta. 21. With whom my hand shall be established upon him. Also my arm shall strengthen him. 23. Okay. The enemy shall not outwit him,
nor son of wickedness afflict him. Have you seen your maneno? Huyu, hakuna mchawi atamweza. Hakuna kitu. Ata Saul. Hii kitu ya Saul, vita ya Saul na Dawidi, ndio hii. Na hakuna kitu Saul atamfanya. Hawezi kwa sababu ya maneno ambayo Mungu aliongea kumuhusu. Hebu sema amen. Nitagonga maadui wake wa Filisti na nani wengine? Eh? Mpaka mtoto wake Absalom, kwa sababu ya hii maandiko. Anybody who turns to be an enemy become an enemy of God. Anybody who turns to be an enemy become an enemy of God, including a son ambaye anaitwa nani? Absalom. Including the Philistines. Including who? Because of the scriptures. I will plague them that hate you. Mimi naomba leo hii itimie kwa maisha yako. I will plague them. Nitawagonga wote ambao wanakuchukia. Mungu akiwa ndani yako. Si Biblia inasema aliye ndani yako ni mkuu kuliko yule kwa duniani? Yeah, am I talking? Aendelea. Let's see these things. The Bible says, but my faithfulness and my mercy shall be with him. My name. Okay? I will exalt his horn. I will bless him. I'll do something. Also, I will set his hand over the sea. Right hand over the rivers. Ntamfanyia hizi. Twende. Endelea tu. He shall cry to me, you are my father, my God, and the rock of my salvation. I answer him instantly. Yani Mungu amempenda tu. Also, I will make him my firstborn. Mungu alimpenda Daudi. Hata akifanya dhambi, anaambiwa unataka pestilence ya aina hii ama hii, anasema hakuna yote anaweza, na nataka miguu ya Mungu. Na anahurumiwa kwa sababu ya maneno. Am I talking to you? Naomba Mungu akuhurumie hata wewe kwa sababu ya maneno imeandikwa. Hii maneno imetumeandikiwa sisi sasa. Angalia, eh? Nitamweka juu kuliko wengine wote duniani. Endelea. Look at these things. Our God is so faithful. My mercy I'll keep for him forever, and my covenant shall stand firm with him. Endelea tu. His seed I will make to endure forever. Kumbuka mpaka saa hii Yesu ametoka kwa seed ya nani? Kwa sababu hii maneno. Seed yake. Mpaka Yesu ametoka pale. Endelea. Glory to God. If his sons forsake me like Solomon, ntawagonga gonga. Endelea. If they break my statutes, okay, I will gonga them kidogo. Lakini uaminifu. Ntapunish lakini. Nevertheless, my loving kindness will never, never, never go away from him. Naomba leo tuangalie uaminifu wa Mungu kwa sababu ni kitu ya maana sana. Mungu hana kigeugeu, akupende leo, akuchukie kesho. Am I talking? Atakupenda, atakutendea, atakuinua. Endelea. My covenant, I will not break. Itasimama hivyo. Endelea. Just go on, my brother. Once I have sworn by my holiness, I will not lie to David. I will not. I have sworn by my holiness. I will never lie to David. So what happened? What are the results? Endelea. What are the results? Just go on. Another verse. His throne shall remain forever. Throne yaki tabaki. Nambado iko mpaka leo. Throne. Zion is the city of David, right? Zion in Israel is a city of David, Zion. Na kuna Zionists. Wala watu sugu. Wa imani wa Kiyahudi. Wanaitwa Zionist. City of David is called Zion. Na church inaitwa nini? Eh? Church is Zion. So, this is, I shall establish forever. Like the moon, like the sun, and something like that. Okay? But, if you are cast down, I'll help you. I'll help you. Endelea? So, this is what you have renounced. There is a word I want us to get there. You have broken down. Endelea tu. Go down. Okay. All who pass by the way. Endelea tu. Just down. There is a word I want you to get. Because it's very powerful. So,
When you read Psalms 89, you see how the adversaries try. The enemies try to do what they can do. But God will always remain faithful. You can read and read and read more. When you come to the New Testament, you see God's faithfulness. You see God's faithfulness in men. Masisi ya Mungu kwa watu. Unaona mambo mengi ambao Mungu anafanya. Tulisoma andiko pia. Psalms 116, when God says, I will deliver you from the grave, I will deliver you from tears, I will deliver you from sleeping and from falling. So God is faithful. God is faithful. Lakini nikimalizia, nataka tuangalie ni nini nafanya God's faithfulness isimame kwa mwanadamu. Hiyo ndio nataka. Nimesema tu nipitie hizi. Lakini nataka leo tuangalie vitu kama saba ambayo inafanya faithfulness ya Mungu isimame. Vitu kama saba ambayo inafanya uaminifu wa Mungu usimame. Number one, kutii. Kutii. Number one, kutii. Ukitii. Kama kuna kitu Mungu anachukia ni rebellion. Rebellion. Kutotii. Mungu akiongea, tii. Deuteronomy 28:1, ukitii na unitumikie, nitakuweka juu ya watu wote. Ukitii na unitumikie, nitakuweka juu. Deuteronomy 28 verse number 1. Ukitii tu na ushike maagizo yangu, nitakuweka juu. Na Mungu ni mwamini. Wewe tii uone vile atakuweka juu. Tii tu, cooperate. Am I talking to you? Just believe in him, obey him, serve him in obedience, obey the commandments, utawekwa juu kuliko watu wengine wote. Mimi nimekuwa Israel mara mingi na nikaona Israel iko katikati ya inji saba ambayo ni adui. Lakini hapa na pia Israel iko top duniani kwa sababu kile Mungu alisema kuhusu Israel. Top. Iko top. Hakuna inji inakaribia Israel. Top ko juu. Kwa sababu gani? Amesema ukitii tu nitakuweka juu. Nitakutoa mkia, nitakuweka mbele. Nitakutoa chini, nitakupeleka juu. Angalia ya pili. Ya pili, kama utakuwa mtakatifu. Mungu anachukia dhambi. Kama unataka awe mwaminifu, kataa dhambi. Kataa dhambi. Hebu sema dhambi. Ya aina yote, even idolatry. Watu wako kanisani wanaabudu miungu zingine. Mpendwa, kama mtakatifu, Mungu anachukia sana miungu zingine. Usijaribu kuingia ingia. Eh? Unakuja ibada na uko na meno ya panya kwa kiuno. Wewe. Hebu gusa mtu mwambie, "Wewe kaa mtakatifu, kaa vizuri." Mtu kateri. Mwingine aliniambia nilikuwa na mkomboa, mwingine alikuwa ananiambia kabla ya kesha anachapa whiskey chupa mzima. Achape kesha 5 hours. Nilimkomboa. Because it will just be useless. Hii madhabahu itaki mchezo. Na wewe pia ukae mtakatifu. Okoka vizuri. Ah, mjasikia anasema nini okoka? Yeah. Elder ako Illuminati. Utafika wapi? Utafika wapi? Eh? Unaenda kutengenezewa sijui pesa. Wewe baki mtakatifu. Ndio uone uzuri wa Bwana na baraka za Bwana miaka ijayo. Kaa vizuri. Ni wangapi wanataka kukaa vizuri? Mungu peke yake. Hebu sema nakataa kuchanganya. Sema kataa changanya. Ayaguza watu wawili mwambie kataa changanya, kataa. Kataa changanya. Kataa nini? Kataa changanya. Kaa hivi, kaa vizuri. Yes, kwa sababu Mungu ni mwaminifu ndio, lakini mpaka uwe nini? Mtakatifu. Ni mwaminifu ndio, lakini mpaka utii. Ukiwa rebellious, ukatai kutii sauti yake, atabadilisha maneno. Kwa mfano, Biblia inasema hivi, alimwambia Saul afanya kazi.
alikataa. Si alimtoa nje, akamweka Daudi kwa sababu amekuwa rebellious, amekataa. Wapendwa, tukai vizuri kwa nyumba ya Jehova. Hebu sema amina. Number 3, hili inafanya uaminifu wa Mungu ikae vizuri. Amen. Uwe na imani na yeye. Uwe na imani sugu na Mungu. Imani kama ya huyo Ayubu ama Noah ama Abraham, imani kali. Imani. Abraham anasema he believed against all odds. He believed in God Almighty. Believe in God at a situation ikiwa mbaya. Faith in God. Nasema tena faith in God. Hata kama unaona impossibilities, unaona bahari ya Shamu, amini tu Mungu aliye juu. Faith in God. Na tena usimzoee Mungu. Endelea kuamini kama mtoto mdogo. Okay? As a bishop, I don't want title. Inifanye nikae kama, you know? No. Hata kama uko bishop wa aina gani, kuwa na ka faith kama ya mtoto. Unahitaji kutembea na faith. Unatangaza vitu kwa imani bwana. Unasema vitu kama ile ya Joshua. Unasema jua simama na inasimama. Musa na chapa anafanya hivi fimbo. Hiyo upepo tu ilifungua bahari the whole night. Usiokoke sana mpaka imani potee. Kuwa na imani ya vitu. Kuna siku moja nilikuwa naendesha gari, alafu kilomita 2 nyuma Prado ikanichapia mataa. Ondoka, nilikuwa na kapujot. Ilipo karibika chapa signal, ikani overtake kimadharao. Ati? Ikani overtake kimadharao. Kuangalia namna hii, naona ni Karasinga ndiye ako nayo na ako peke yake. Nikasema hii madharao ni aina gani sasa? Kabla hajaenda mbali nikasikia sauti inaniambia nyosha kidole, sema kitu. Nikanyosha nikasema Mungu nipe kama hii. Nipe? Because mimi nimejaribu kukanyanga ipujot, ni four gear. Naja kukanyanga ipujot na ina lineman, haina miguu mzuri, inaenda kuimba kimasai barabarani. No. Sasa badala ya kwenda haraka inaimba imba barabarani. Nikasema my God, give me such a thing like this for the kingdom. Haikuchukua muda nikapata kama hiyo. Patia mtu high five, mwambie itafanyika ukiwa na imani. Itafanyika ukiwa na imani. Amen. Mark 9:23 inasema all things are possible to him that believeth. All, how many things? Come on everybody, talk to me. How many things? Jeremiah 32:27, I am the Lord God of all flesh. Is there anything too hard for me? Believe God. Believe God for anything. Believe God. Believe God. Kama uaminifu wa Mungu utafanyika, amini Mungu. Hata Joseph anasema akiwa jela, nyinyi wawili nimeonyeshwa. Wewe utanyongwa, wewe utaishi. Na ukienda, enda useme niko area. Ana imani na huyu Mungu. Bado naamini ile ndoto. Ukienda, sema niko ni kweli alienda kamsahau. Naye Mungu akahakikisha amemfanyia Joseph hivyo. Na akatokea, akatafsiri ndoto na akawa namba 2 katika ufalme wa Farao. Naomba imani yako isitingizwe na majaribu. Nasema imani yako isitingizwe na majaribu. Am I talking to somebody here? Uwe na imani sugu. Imani sugu. Twende ingine. Ile ingine ambayo itakusaidia ni ukiwa na ahadi za Mungu umkumbushe. Kama kuna kitu utafanya Mungu mwaminifu, akisikia mtoto wake anamkumbusha ahadi fulani. Bwana umeniambia utanipanua. Bwana umeniambia popote nitakanyanga itakuwa yangu. You understand what I'm talking about? Like for example, ukisoma katika Biblia yako, anaitwa Caleb. Caleb katika Joshua 14:5 anasema vile uliongea na Musa mtumishi wako. Na Musa yuko hai, lakini huyu mtu can imagine anaguza ma promises. Ilisemekana hivi, mimi Musa, Joshua, nibariki nichukue mlima ambaye Musa alisema kuihusu kwamba mimi nitakuja kuichukua. Niko 85 years, bado ahadi yangu itaingia.
So lazima ushike ahadi. Angalia huyu alisimama na ahadi ya uponyaji. Negative inakuja anakataa. Ni imani sugu. Ako na ka promise inasema nitakuponya. Am I talking to somebody here? Yes. Amen. Nani amesema umeenda beyond marriage? Hakuna. Wacha faith yako ikae vizuri. Shika ka promise ya Mungu. Shika ka promise ya Mungu. Amen. Kama Biblia inasema utakuwa masikini, shika promise. Kata umasikini katika jina la Yesu. Address umasikini na maandiko. Ah, nasema address umasikini na maandiko. Ni wangapi watakata umasikini hapa? Sema nakata umasikini. Hebu sema kwa sauti nakata kufa haraka. Kwa sababu imeandikwa. Nitatimiza siku zangu. Imeandikwa nitafanya nini? Yes, yes. Sitakufa, nitaishi. Nitaona watoto wa watoto, nakata kufa. Katika hata hiyo scripture ambayo nimekusomea Psalms 116 verse 3 inasema God will deliver you from death, your eyes from tears, and God will deliver your feet from falling. Unashika ma promises kama hiyo. Lord deliver me from death. Unaona sasa unakataa death kwa sababu iko katika ahadi zake Mungu. Sema amen. Sema hallelujah. Ile jambo lingine ambayo itamsaidia Mungu awe mwaminifu, hoping and trusting in him. Psalms 20 verse 7. Wengine wanatumainia magari na mafarasi, lakini wewe jina la wanaringa na mafarasi, wengine wanaringa na magari, lakini mimi jina la Bwana. Unakuja na mkuki kubwa, unakuja na ngao, na mimi nakuja na jina la Bwana wa Israeli. Some trust in chariots and some in horses, but we will remember the name of the Lord. Trust, hope in the Lord. Trust, hope in the Lord. Yes, trust and hope in the Lord. Hiyo kitu itamkimbiza Mungu akuje kwa haraka kwa sababu yeye ni mwaminifu na Mungu atatenda. Ya mwisho, refuse to quit when you are going through a wilderness. Refuse to quit. Number two hapo, refuse to compromise. Refuse it. Sema nimekataa. Ate hongo, ili upate hii, hongo, ili hii. Kata. Refuse to quit. Wait on God. Refuse to quit. Ate unambiwa sasa Mungu amechelewa, fanya hivi. No! Nangoja Mungu wangu. Tukona huyu Mungu. Kwa sababu amekataa kuja. Kata. Kaa kama huyo mtumishi. Kata. Noah amedharauliwa. Amengoja Mungu mpaka kaja. Wakikunywa maji madram nyingi, yeye anakunywa coffee pole pole. Amengoja Mungu, amekataa kukwiti. Na amejenga 100 years. 100 years anachekelewa, wanakataa kumsaidia. Wakati mambo imefanyika ndio anakuja kubisha. Tufungulie. Sema sasa imefungwa na aliyekuwa anafungua ameenda. Aliyekuwa anafungua ameenda. Tafadhali naomba hope in the Lord. Nasema tena hope in the Lord. Wait on him. He will do it. He's a faithful God. Hata kama miaka imeenda, atafa. Wewe ingia 3 days of prayer, kumbusha yeye mambo. Wewe ingia 7 days of prayer, kumbusha yeye maneno. Simama na neno, sema Mungu, shika neno ambayo imeletwa na utumishi wa Mungu, katalia maandiko. I'm telling you, God Almighty will see you through. Mungu atafanya mpaka walioongea wanazipi. God knows how to zip their lips. Mungu anapotenda. Yeah, Mungu anapotenda. Na anakuja kwa njia yake. Sema amen. Anakuja? Anakuja kwa njia yake. Na anakuja. Kama kuna mtoto uliota, ngojea. 2024 wenda is your year. 2025 might be your year. Am I talking to somebody here? God is coming your way. I say God is rendering the heaven for you. God is coming for you. Stand on your feet as we pray. And I say God is so faithful. He will perform a miracle for someone tonight. In this wonderful service, God will perform a miracle for you. Akisema maajali autapata, autapatana na ajali. Jina la Bwana ni ngome imara. Wenye haki wanapokimbilia, wanakuwa salama. Leo utakuwa salama wewe. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu katika jina.
jina la Yesu. Naomba inue hiyo mkono juu mwambie Bwana, na kungoja Bwana, njoo katika hali yangu, njoo katika situation yangu, njoo katika hali ambayo ninapitia. Endelea, inua mkono kulia juu ama zote mbili juu, sema Bwana ninakungoja, kuna hali napitia, na kungoja. Nimesikia wewe ni mwaminifu, wewe ni mponyaji, wewe unanipanua, wewe unanibariki, wewe unanitendea, wewe ni Mungu aliye juu, wewe ni mponyaji wangu. Leo nitapona, naamini nitapona, in the name of Jesus. Umesema nitakulinda kama mboni ya jicho, niomba unilinde, in the name of Jesus. Umesema hakuna silaha itainuliwa juu yangu ambayo itafaulu. Hakuna silaha. Kumbusha Bwana mambo, kumbusha Bwana mambo, mwambie niko na imani leo utanitendea, niko na imani utatokea, niko na imani utanibariki, niko na imani. Randa basaka yanda, nimejua wewe Mungu huwezi vunja agano. Mako rose kabayanda, huwezi vunja agano. Wewe ni Mungu ambao utakuja kwa wakati wake. Randa basaka yanda, kuna mtu anamwamini Mungu, endelea kumkumbusha. Mwambie Bwana kile unataka, mwambie Bwana jambo katika maisha yako. Atakuja, atatenda. Ataibisha maadui wako, ataibisha maadui, atatenda. Randa la bakayada endele bosoka yando rinde kando andabaka arimasa kayada. Leo kuna mtu atatembelewa katikati yetu. Anda kayada rimasoka bayanda rimasaka arimasaka yada. Akisema nitakuokoa, atakuokoa. Atakuokoa, na akikuokoa atakuhifadhi. Akikuokoa ayayayayaya, atakuokoa, atakuadopt, atakufanya his son, atakufanya his daughter. Andelebo saka yada. Mungu ni mwaminifu. Malachi chapter 3 verse number 6 inasema, oh yes, God does not change, and that's why the sons of Jacob are not consumed. He doesn't change. God does not change. He's the same yesterday, he's the same today and forever. Araba sakayanda. Thank you Jesus, thank you Lord, thank you Redeemer, thank you Savior. Nasikia uwepo wa Mungu katika nyumba hii. Walio juu kule, walio chini hapa, nasikia kuna uwepo, kuna ki presence. And I'm hearing a word that is birthing in my being. I will surprise you. I don't know ni nani hapa atakuwa surprise, lakini nasikia Mungu akiniambia, uambie, I will surprise someone. Surprise inamaanisha nitakutendea mpaka ushangae. Nitakutendea mpaka ushangae. Nitakutendea mpaka ushangae. Nitakutendea. Nasikia word, I will surprise someone. I will perform an expected miracle. Arataka. I will perform an expected miracle. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Nasema receive that miracle. Naamuru chuma ikuachilie saa hii. Naamuru kanza iondoke saa hii. Naamuru bake kiondoke saa hii. Naamuru hata kama uko na ulcers ikauke saa hii. Ulcers ikauke saa hii. Ulcers, nilete ule dada. Rato kayanda ulcers. Fanya jambo quickly. Leta hapa mbele. Something is happening. Something supernatural. Fire! Kuna kitu nafanyika. Kuna kitu. Leta hapa mbele. Kuna kitu nafanyika. Asha saraka. Yes! Kuna kitu nafanyika kule nyuma. Kuna kitu nafanyika pale katikati. God anasema nitakuvisit. Anakuvisit saa hii. Leta mbele. Fanya haraka. Makayada. Yendeke yana mosiede. Kuna kitu inaendelea hapa. Kuna mambo inaendelea. Mama pokea muujiza. Pokea muujiza. Fire! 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 Na
naachilia anointing, naachilia anointing, naachilia anointing, naachilia anointing, naachilia anointing, naachilia anointing. Hebu inua mikono mbili juu, zote mbili juu. Fire! Hata wale wako pale juu, pokea, pokea muujiza. Kuna kitu inafanyika. Nasema kuna kitu inafanyika. Nasema kuna kitu inafanyika. Nasema kuna kitu inafanyika hapa. Nasema kuna kitu inafanyika. Aya, pokea hiyo muujiza mama. Pokea hiyo muujiza. Pokea hiyo muujiza. Pokea hiyo muujiza. Pokea hiyo muujiza. Wacha alale. Araba saka yanda. Kuna kitu inafanyika. Wale wanasikia fire. Wale wanasikia kuna moto inafanya kazi katikati yao. Kuja hapa mbele, kuja hapa mbele, kuja hapa mbele. Unasikia fire, my son, look at me. Kuna mama uko pale kona, ako na checked sweater, lete hapa. Kuna watu wanatendewa miujiza. Huyu ako na checked, yes, lete hapa. Mwambia kuja hapa pole pole. Kuja, kuja mama, mwambia kuja hapa. Nataka kumuombea. Nataka kumuombea. Nataka kumuombea. Mama, nataka kumuombea. Kuna visitation. Kuna visitation inafanyika. Yende kayada. Pokea hiyo unahitaji. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Yende kayada. Kuna kitu inafanyika. Yende lebo saka yada. Kuna kitu inafanyika. Pokea yako, pokea yako. Pokea muujiza wako. Pokea hiyo muujiza yako. Pokea hiyo baraka yako. Mama, pokea, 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 pokea. Pokea, pokea, pokea. Mambo inafanyika. Mambo inafanyika saa hii. Katika maisha yako kuna kitu inafanyika. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Wacha Bwana afixi mkono. Natangaza hiyo mkono ifixiwe. Natangaza ifixiwe. Natangaza ifixiwe hiyo mkono. Natangaza ifixiwe hiyo mkono. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea muujiza wako. Pokea hiyo muujiza. Pokea hiyo muujiza. Pokea hiyo muujiza. Kuna imani uko nayo, kuna kitu inafanyika katika maisha yako. Njoo tu mbele, njoo tu mbele. Unasikia kuna emergency inafanyika saa hii. Kuna urgent miracles ambayo inafanyika saa hizi. Kuja tu mbele. Kuna kitu unahitaji kwa Mungu aliye juu. Njoo tu upokee yako. Rada kayada. Kuna muujiza you are desperately in need. Come and pick your miracle. Come and receive your miracle. Come and receive your miracle. Receive that miracle. Receive that miracle. Receive that miracle. Lift up your hands. Araba saka. Kuna watu wanapokea miujiza yao. Pokea hiyo muujiza. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Wale wanahitaji, wale wanahitaji kuolewa. Kuna miracle inaachiliwa ya ndoa hapa. Wale wanahitaji kuolewa. In the name of Jesus. Kuna miracle inaachiliwa. Yule anataka kununua kashamba. Kuna miracle ya mashamba inaachiliwa. Wale ambao wako na watu wao nyumbani. Mathayo 8:8. Tutatuma neno mpaka nyumbani. Tutatuma neno mpaka sharks. Punguza sauti. Punguza sauti kidogo. Rata kayada. Oh yes. Punguza sauti kidogo. Inua mkono juu. Mkono kulia juu. Shika mahali panakuuma. Ama kama kuna miracle unamuamini Mungu, shika kifua yako. Mkono wa kulia juu. Naomba tu Apostle Gaya na mama wakaribie. Na wachungaji wetu, watu wapokee miujiza. I believe in miracles myself. Hata kama kwa kulia juu, joo tu. I believe in miracles. Na nimekuja kwa ibada, watu wapokee miujiza. Watu lazima wapokee miujiza. Hata wewe uko umesimama kule, just believe it. Just believe it. It is happening right now. Right now. Right now. Now listen to me. Listen to me. Wale ambao wamekuja hapa. Now listen this. Bartimayo aliulizwa, unataka nini? Akasema macho. Now sasa mimi nakuuliza, unataka nini? Sema hiyo unataka. Sema kile unataka. Wewe unataka nini? Bartimayo akasema macho. Aya, sasa wewe taja kile unataka. Taja. Inua hiyo mkono juu. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Apostle, we are going to release an anointing of miracles. We are going to release an anointing of miracles. Aya, natangaza. Receive that miracle. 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 My sister, receive the miracle. Receive it now. Receive that miracle you desire. Receive it. Receive that miracle. Receive that miracle. Receive the miracle. Receive the miracle of your desire. Receive the miracle of your desire. Receive. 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 Receive the miracle of your desire. Receive. Uyu leta pande hii. Leta pande hii. Leta pande hii. Peleka pale. Peleka pale. Peleka pale. Peleka pale. Leta pande hii. Leta pande hii. Mtumishi.
protocol. Tunamuombea huyu apokee hiyo muujiza. Fire in the name of Jesus. Weka chini. Wacha tu alale. Wacha tu alale chini. Weka chini, weka chini, weka chini, weka chini, weka chini. Weka chini, alale hapo chini. Muombe. Raba, mtumishi, muombe. Receive the miracle. I command fibroids. Go, go, go. Anything. I command that thing to go. I command it to go. I command it to go. In the name of Jesus. Receive the miracle. Receive the miracle. Receive that miracle. Fire, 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 fire. Receive the miracle. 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 Fire, fire. Mtoto wangu pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea hiyo muujiza. Pokea hiyo muujiza. Pokea hiyo muujiza. Pokea hiyo muujiza mama. Pokea hiyo muujiza. Mama, pokea. Pokea, pokea inaachiliwa. Miracle yako inaachiliwa. Miracle inaachiliwa. Miracle yako inaachiliwa. Miracle inaachiliwa. Miracle fire, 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 fire. Power, power. I knock down, I knock down, I knock down that force of that. Weka chini, weka tu chini. Fire in the name of Jesus. I command that miracle be loose in the name of Jesus. In the name of Jesus, by faith, receive that miracle. By faith, receive that miracle. Miracle of health, miracle of a husband and wife, miracle of a job, miracle of breakthrough. Nasikia Bwana kiniambia ni amuru milango ya ngambo ya mtu ifunguke. Milango ya ngambo. Kuna mtu anamwamini Mungu kwa milango ya ngambo. Na amuru hizo milango zifunguke. Na amuru hizo milango zifunguke. Kuna mtu anahitaji tu kibali na divine connection. Natangaza divine connection ikuje kwa maisha yako. Sijui ni mzazi yupi, lakini Bwana ananiambia kuna mzazi hapa ana mziko ya mtoto wake. Sijui ni nini inaendelea na huyo mtoto, lakini kuna mzazi anaomba heavily kuhusu mtoto wako. Nataka kutangaza kama nabii na mtumishi wa Mungu, that matter is settled. Nasema tena, that matter is settled. What is wrong with him? What is wrong with him? Oh my goodness. I command that bullet in the head of this boy to dissolve, to come out. And I decree and I declare it shall come out. It will never affect the head of this boy. That stray bullet will not kill this young man. I decree and I declare that bullet to be removed successfully without damaging the head. And this boy will never run mad. He will remain stable in his life. In Jesus' precious name. Now, listen to me quickly because of time. Mungu, uaminifu wa Mungu ni kwamba anataka kukuokoa, anataka kukurudisha kwa njia. Na kuna aina mbili ya wokovu. Number one, mtu ambaye hajaiokoka. Number two, mtu amestray na Mungu anataka kumrudisha ili apate kumtendea. Kumbuka ana mipango kulingana na Jeremiah ngapi? 29:11. Lakini mpaka urudi wa align na yeye ili akutendee mema. Nani huyu angependa kuokoka? Don't fear anybody. Nani huyu angependa kuokoka? Mkono juu. Thank you so much, my daughter. Nani mwingine? Nani mwingine? Usiokope mtu. Nani mwingine? Hata this young man. This young man, huyu ambaye alipata ajali ya umeokoka? Oh, very good. Thank you. Haya, nani ambaye kuna unajua sasa tuko Kenya na katika wakati huu kuna changamoto mingi. Na sometimes kabisa imani inakuwa flat. Imani inakuwa flat. Okay? Je, kuna mtu kama huyo ambaye anaona kabisa ni kama kabisa na ni kama karibu aache Yesu. Na unaniambia bishop, niombe tu, nimrudie Mungu 100%. Why don't you join her? Just come forward. Just come forward. Kuna changamoto ambayo inataka kunyang'anya Yesu. Njoo tu. Siokope mtu. Tupate kuomba. Kuna majaribu.
mpaka unasema wokovu haina maana. Juu tu iko na maana. Ni majaribu ndio imekutatiza. Kimbia, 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 kimbia hapa mbele. Kimbia mbele. Nani huyo mwingine? Nani huyo mwingine anakuja? Anybody else? Anybody else? Join them. Thank you my daughter. Nani huyo mwingine anakuja? Ukiingia tu kwa line Mungu anafanya miracles. Yeah. Nani huyo mwingine? Ambaye kabisa majaribu imekuweka kona. Mboga sema afadhali ni jaribu uchawi. No! Afadhali ni jaribu sijui nini. Hapana, ngojea Mungu. Amen. Inua mkono juu. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sababu sema Bwana Yesu. Nakuja kwako leo. Nisamehe dhambi zangu. Semeni wote hivyo. Sema nisamehe dhambi zangu. Nioshe na damu yako. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Na kuanzia leo nitakuishia.